Na Uislamu jukumu la kuzalisha watu, Uislamu unawakabidhi vijana, ndiyo kiwanda cha kuzalisha watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia, enyi vijana, yeyote katika ninyi atakayeyaweza majukumu ya ndoa faliyatazawaje, haraka sana aoe. Anakwenda kutengeneza watu, aoe ili tupate kuzalisha watu, tulijenge taifa. Taifa kama halina watu sio taifa. Sasa watu wazalishwe kwa msingi uliokuwa wa sawasawa, nao ni msingi wa ndoa. Na Mtume ndio anaongea na vijana, anayejiona anaweza majukumu ya ndoa, enyi vijana, haraka aingie kwenye jukumu la ndoa. Dr. Abdurrahman Rafat al-Basa yeye alieleza hayo majukumu ya ndoa, yeye alitaja kuwa ni vitu vinne. Jambo la kwanza, majukumu ya ndoa, arrujuliyatul kamila, uwe mwanamume uko vizuri. Lugha hii inaeleweka. Ili ukaoe upo vizuri. Jambo la pili, asakan, binti wa watu wamchukua wapi, unakwenda kumweka wewe? Unalala varandani kwa shemeji yako, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka, endelea kuvuta uradi. Unamchukua binti wa mtu wapi, unaenda kumweka? La tatu akasema alkiswa, binti anahitaji avalishwe, avekwe nguo, avae, apendeze. Lazima uwe na miundombinu, wapi utapata mavazi. Sio kwamba katoka kwa ndugu zake na nguo zake tatu, ndio hizo akitaka nguo unasema israfu, inna Allaha la yuhibbul musrifina, israfu. Hapana, huo ni udarueshi. Wala darwashata fil Islam, katika Uislamu hakuna udarueshi huo. Usieleweke vibaya udarueshi, hatuna udarueshi wa aina hiyo. Binti wa watu atakiwa ale, avae, ajue wapi analala. Na mwisho, an-nafaqatul hama, kuna huduma za msingi. Kutokea dharura, umeyumba kiuchumi ni jambo lingine, lakini tayari ulishajipanga kwamba mke wangu ikitokea anaumwa, basi 2,000 ya kumpeleka hospitali naitoa pale. Na hii kuna maneno ya kidarueshi, Sheikh Juma, tunaambizana huko mitaani. Yani mtu akiwa na mke mmoja, maisha magumu, anaambiwa ongeza mke. Usio Uislamu, hakuna baridi ndugu Waislamu. Haya ni maneno ya kidarueshi. Una wake wangapi? Mmoja, maisha magumu, ongeza mke mwingine. Maisha magumu. Hapana, Waislamu si hivyo. Hakuna jambo kubwa katika Uislamu kama jihadi. Kwenye Uislamu hakuna jambo muhimu kama jihadi, kupambana kwa ajili ya dini. Na bado Mungu hataki watu waende katika vita kwa kukurupuka. Bado Mwenyezi Mungu anahimiza, kwanza kabla ya vita jiandaeni, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hivyo vita inatakiwa maandalizi. Itakuwa la kwako hela kwenda kutoa midadi tu na unakurupuka, haiwezekani. Maandalizi wa Islam ni muhimu. Tuache kupeana maneno ya kidarueshi. Na ndio maana tumekuja na vijana tuseme nao.